Istikamani walezi, istikamani watetezi, wa masikini na mayatima, na wajane wasajiweza. Tarehe shinga, tarehe ngapi? Tarehe ishirini. Tarehe ishirini mtafanya nini? Tutafunga mawezi. Mtafanya nini? Tutaenda. Nifasi ya VIP. Unajua fasi ya VIP. Eh. Kwa vacancy. Eh. Ndio atakuwa ni 5000. Eh. Platform show. Platform show. Mtazamaji wa Platform Show, kama unavyoniona, niko na vijana wangu, niko na watoto wangu, niko na wadogo zangu. Tuna kitu special ambacho tunakuja kukifanya, tunakuja kukuajuza, tuambie kuhusiana na show nzima ambayo ni tamasha ambayo itafanyika siku ya Idi. Watoto, mambo vipi? Poa. Mpo salama? Ndio. Mpo salama kabisa? Ndio. Siku ya Idi ni siku gani? Ya furaha. Tarehe shinga, tarehe ngapi? Tarehe 20. Tarehe 20 mtafanya nini? Tutafunga mawezi. Mtafanya nini? Tutaenda. Mtaenjoy wapi? Markazi. Markazi. Ndio. Markazi kwa wale ambao wafahamu ni wapi? Asiati. Na hapa Markazi. Wewe unapajua? Ndio. Ni wapi? Tupe address kwanza. Asiatiki. Asiatiki sehemu gani? Kama ukitoka hapa Buyenzi unafika unapita njia gani? Nani anapajua Markazi? Nani? Wewe unajua Markazi? Kama unatoka hapa Buyenzi Markazi unapitia wapi? Kumsikitu wa Kadafi. Msikitu wa Kadafi. Nataka barabara kutoka hapa Buyenzi mpaka Markazi. Nani anaijua? Unapitia wapi? Wapi? Unakata wapi? Unakata wapi? Unaenda kulisia Dilaki. Kama unaenda kulisia Dilaki. Kulisia Dilaki unaendelea. Tuambie, unapitia wapi? Unapita hapa, unafika unaendelea kidogo, utaona njia unafika unakata, unafika unapaona kusuna, unafika unapacha kusuna, unafika unapandisha. Unafika unapona mara. Nani anapajua vizuri, anipe adrese vizuri. Nani anapajua vizuri? Mwenye atapajua vizuri nampa zawadi sasa. Natoa zawadi kwa yule ambaye anapajua Markazi vizuri. Ni nani? Natoa zawadi. Unapita njoo, njoo. Unapita wapi? Napitia pembeni ya nani? Pembeni ya nini? Mvile. Mvile. Njoo, sema kuna zawadi. Unapita Mvile alafu unaendelea, unapita Mvile alafu unakata, unaenda Lisoke, unafika Lisoke unaendelea alafu pako barabara nyingine kukata hivi unafika unaendelea. Pako barabara ya kufanyaje? Ya kukata. Kisha unafanyaje? Unaendelea. Naendelea. Wapi? Sasa mimi sijajua vizuri. Mimi sipajui. Wewe unapajua? Watoto! Tarehe 20 kuna nini? Idi jumba. Sio Idi Mubaraka. Unapita Mvile. Unapita Mvile. Kwa dada yeye. Unafanya kwa dada yeye unafanya. Unaendelea unafoka na kuna kazero hivi. Pembeni asiatike tena. Pembeni ya wapi? Asiatike. Asiatike. Unafoka unaendelea kidogo unafona pona Markazi. Unafona Markazi. Markazi ni msikiti ni nini kwanza? Ni msikiti. Ni msikiti. Wa kusalia. Ndiyo. Lakini mkunipa adrese vizuri. Aha, na nimetaka nijue kwa Markazi siku hiyo ya Idi kutafanyika kitu gani? Nani anajua? Show gani? Show ya nini? Show ya nini? Istikama. Ya show ya istikama. Utakuwa nini? Vyakula. Vyakula, nyama. Chipsi. Chipsi. Miss Jelly. Jelebi. Nyama ya kuchoma. Kinju, soda, ji. Kila kitu. Hivyo vitu vyote. Na maroe. Na yata kwa toa ya maroe. Mwalimu Aisha. Mwalimu nani? Aisha. Na mwalimu nani tena? Kito. Wasani ambao watakuwepo siku hiyo ni wakina nani? Saiti matematike. Na nani mwingine? Na nani? Aliwariji. Aliwariji.
Watakuwepo pale, watafanya nini siku hiyo? Wataimba. Wataimba? Wataimba na nini tena vitu vingine? Na komedi, mwatafanya komedi ni nani? Watu wakana. Mwatafanya komedi ni nani? Saidi matematiki. Matematiki nafanya komedi? Ndiyo. Anajua kuchekesha? Ndiyo. Sana, sana. Sana. Aha, nataka kujua. Nani anajua kiingilio cha kuingia siku hiyo? Nani anajua? Haya, naambie, kiingilio ni ngapi? Mtoto ni 1000. Mtoto. Kama huyu hapa. Ni 500, 500. Mtoto 1000. Mtoto 1000. Afu mtu mkubwa 2000. Mtu mkubwa 2000. Afu VIP 5000. Anataka mtu atasema vizuri. Yaani sasa nani anasema vizuri? Ah, eh. Kiingilio ni aje? Mdogo 1000, mkubwa 2000. Kiingilio ni 5000. Nani 5000? VIP. VIP ndio 5000. VIP ni watu wa aina gani kwanza? Mimi sijua VIP. Watu wanatoka mbali mbali ya nchi. Alafu wanataka wanatoka wapi? Ulaya. Wanatoka Ulaya ndio VIP hao. Wengine Afrika. Wengine South Africa. Wengine Tanzania. Ni fasi ya VIP. Wanataka fasi ya VIP. Eh. Kwa vacancy eh. Ndio atakuwa ni 5000. Eh. Hivi 5000 ni nyingi kweli? Eh, sio nyingi. Sio nyingi sana. Sio nyingi. Ah, watu mzamza kuniangusha. Hivi kingine kitu ambacho nataka nikijue watu za majoto wako wanatutazama sasa hivi. Nataka ni mtu mwenye anajua kitu ka kufanya, kama anajua kuimba kaswida, kama anajua kusoma Qur'ani, kama anajua chochote kile, nataka anifanyie hapa watu za maji waone. Nani? Na wewe unajua nini? Unajua nini? Kuimba kaswida. Unajua kuimba kaswida? Haya, tuimbie. Cameraman njoo kwanza hapa tuimbie kaswida. Mishani njia. Haya, imba. Istikamani ni walezi. Istikamani watetezi. Wa masikini na mayatima. Na wajane wasojiweza. Istikamani walezi. Istikamani watetezi. Wa masikini na mayatima. Na wajane wasojiweza. Istikama shirika la uwezo. Ndio amani na ushikamano. Na hawa ni wazazi. Tuwasapoti mkono kwa mkono. Wamewalea mayatima. Kwa upendo na huruma. Bila kunyanyasika. Ni wazazi wa Istikama. Istikama ni walezi. Istikama ni watetezi. Wa masikini na mayatima. Na wajane wasojiweza. Marami ustadhati. Kito naisha. Amin, amin, amin. Istikama ni walezi. Istikama ni watetezi. Wa masikini na mayatima. Na wajane wasojiweza. Aya, mwingine, nataka mwingine. Mwingine anafanya kitu kingine tofauti na hicho ambacho amekifanya. Nani? Nani wewe? Aya, twende, njoo. Ukiwa hata unajua kusoma Qur'ani, mwingine. Aya, twende. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا منيرا ومستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع الإيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما صدق الله العظيم صدق جماعه apongezwe apongezwe jamani amefanya vizuri amesoma vizuri eh Mwenyezi Mungu amlipe kila laheri sawa tunataka kumaliza watoto wazuri tunataka kumaliza nataka kwanza nyote mtakuepo siku ya Eid mtakuepo markazi mtakuepo Ndiyo. Na uhakika? Ndiyo. Sema insha Allah. Insha Allah. Aya. Mshauri. Nataka sisi wote tunasema hivi. Karibuni
Markazi siku ya Idi ya kwanza. Sunasiki? Unasikia sisi tunasema? Karibuni. Markazi siku ya Idi ya kwanza. Kisha tunasema na kiingilio. Sawa? Wote kwa pamoja. Haya. Karibuni. Markazi siku ya Idi ya kwanza. Tunaanza karibuni Markazi. Karibuni Markazi siku ya Idi ya kwanza. Wazuri, shukrani sana, mmefanya vizuri sana. Aya, na wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana tumefika mwisho, tulikuwa na watoto wazuri kama mnavyowaona kutoka Istikam. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho wewe mtazamaji wangu ambayo unatakiwa kukifanya ni kuhudhuria siku ya Idi ambapo kutakuwa mazagazaga mengi ambayo yatakuwepo, hususan ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kuweza kusapoti watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, mayatima, wajane pamoja na wale wengine ambao wewe unawafahamu ambao wapo kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo wewe kitu kikubwa ambacho utakifanya ni wewe kuja kuhudhuria tamasha hilo na utajilipia pale mlangoni kiingilio kama ulivyosikia watoto wakisema hapa, mtoto mdogo ni 1000, kisha mtu mkubwa mzima ambao wewe ni ambao wewe una uwezo mkubwa unalipia 2000, kisha wale ambao ni wanono VIP ambao umetoka nje ya nchi, umetoka sijui wapi, unachangia tu 5000. Hiyo 5000 ambayo utakuwa umechangia, si kwamba hela hiyo itakwenda kuliwa, hapana. Hiyo itakwenda kuwasaidia watoto ambao umewaona hapa katika malezi yao ya kawaida, shule pamoja na mambo mengine ambao mahitaji muhimu ku ambao wanataka hawa watoto ambao mnawaona hapa. Mimi sina la ziada, ni Mvaro mtangazaji. Tunasema kwa kwa pamoja Platform Show. Haya. Platform Show. Tena. Platform Show. Haya. Shukrani sana. Afwa. Platform Show. Platform Show.